kabila gani ambao sana mteza hili bao? Bajuni. Bajuni. Lakini ziko kabila. Bao kwa safari mbili. Alafu kuna ina mbili, kuna la mtajua tano kama hili la bajuni sababu lina tundu nne bali minne mistari minne lile la mkomo lina mistari miwili. Alafu kwa tuwaomba kutaka kujua masharti ya jamai. Halo, oi, ilikuwa tuwaomba kujua taratibu za kupeza hili bao, kuna masharti gani, alafu kuna watu aina gani ambao wafaa kupeza au kupeza wangapi wangapi, kama na masharti na ni watu kiasi gani kupeza. Kuna watu wawili ndio wanateza. Ndiyo. Kisha kuna bao tatu. Ndiyo. Ule mmoja kifungwa mbili. Ule mmoja kifungwa moja. Ule mmoja wa ametoka. Ule alifungwa mbili ametoka. Ah, ule alifungwa mbili ametoka. Ule alifungwa moja. Alifunga moja. Alifunga moja. Ndio alitoka. Yaani kama cheza mara tatu. Hey, kesi. Ule ambaye ameshinda mara mbili ataendelea na mwenzake. Ule ambaye ameshinda mara moja atatoka tangia. Ama kuna aidha kifungwa kifungwa mbili double hapana atoka hadi tena la tatu. Oh, kifungwa kifungwa mbili double na matoka. Ikiwa mmefungana yani moja moja ndio mwaendelea la tatu. Yaani kama kutupata ushindi. Au kifungwa mbili double basi. Na aina huyo aina hii mchezo aina huo mchezo wapi na wapi sana? Hapa kula Mlamu mchezo, Ngomeni mchezo, Mombasa. Sehemu yote naisha bali. Mombasa anatezwa. Watamu anatezwa, Kingitini. Kila pale. Kila pale. Kila sehemu ya bajuni. Huu ndio mchezo maalum. Kata mana?